بأنفسهم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم. Ya shekhe letu, kiongozi wetu Ustaz Muhammad amenitaka au ameniashiria nieleze mawili matatu yale ambayo matafikio kuyaeleza, kisha yeye ndiye mwenye kumaliza kila kitu, na sisi lolote tunalonena au tunalofanya huwa ni kwa amri yake kiongozi wetu. Na hii ni amri ya Mtume sallam, mnapokuwa mahali moja lazima ni kiongozi kama ile tutabliri wanavyofanya, ile ni sunna ya bwana Mtume. Inshallah mimi nitaeleza mawili matatu ile ambayo kwamba nitafikiwa kueleza. Kwanza nimefurahi sana kuona nyuso za wanafundi, kwamba ni fakhari katika dini yetu kupata vijana ambao kwamba wakati hunu, wakati wa mawimbi makubwa sana, wakati wa uzito, sababu wale maadui wamesimama wima kila mahali, kama hapa ndio wapataka zaidi wao. Wakati moja kulikuwa na vita baina ya Wayahudi na Waislamu. Sasa kiongozi wa Kiyahudi akasema maneno, akasema nitakuwapa siri ya Waislamu. Mmoja akamkataza, akamwambia usiseme, kwa sababu kwenye vita hakutolewi siri. Akamwambia japokuwa, lakini mimi nitasema. Akaanza kusema, akasema Waislamu hawasomi, katika ila ulionayo Waislamu hawasomi, na wakisoma hawafahamu. Kwanza kwa hawasomi, kisha wanaposoma hawafahamu, na wakifahamu hawatumii. Na ukiangalia ndio tulivu, mtu atahadaika ende akasome nde, ataka kufahamu. Haya, amefahamu, lakini sasa badili aje huku atumikie umma, atafarakanisha, atazungumza maneno kwa kwamba haingiliki akilini. Yeye kila siku ameshika hapo hapo, kama ule mfano wa ule muhindi unaosemekana goji kiriba, kiriba goji. Kila siku entalkini maulidi, umma wapotea, umma umezama kwenye madrugs, kwenye merungi, kwenye ulevi kadha wa kadha, wanawake watembea tupu. Hilo halionekani, wao ni kukwambia haifai dua, haifai talkini. Kwa hivyo hatari iliyosimama ni hini.
Kwa sisi tuonekana hatusomi, na tunaposoma hatufahamu, na tukifahamu hatutumii, kutumia namna hii. Yani badili tuamshe umma, sisi kila moja atumia hawa yake. Madam mimi napata maslaha yangu, kwa hivyo nitasema kulingana na maslaha yangu ninapokwenda. Kwa hivyo Uislamu tupigwa vita kila sampuli. Yule mwingine Myahudi apambana na kijana mdogo, amwambia iko siku nyinyi tutawashinda. Yule Myahudi akakubali, akaambia sikatai, iko na mtume wenu hasemi urongo, lakini bado lini? Akamwambia ile siku ambako mtatushinda sisi ni ile siku ambako kwamba swala zenu za alfajiri kwenye misikiti itakuwa kama Ijumaa. Tukiona zitu kama hizo, basi tutajua sisi tushasalimu amri. Sasa tujiulizeni misikiti yetu, misikiti nini tumepewa fikra mbovu? Tusimakinike kumtaja Mungu kuleta nyiradi. Paka yule bwana mmoja aliweka nadhiri akasema, mimi nikipata jambo langu nitampa shetani pesa. Akalipata. Sasa akamtafuta shetani, akaenda kwa shekhe kumshauri. Akamwambia shekhe, namna gani mimi weka nadhiri kadha kadha lakini sijalipata jambo langu? Vipi? Nishalipata, sasa nitakumpa shetani pesa. Na shetani haonekani. Akamwambia shetani wa hoteli wewe mwenyewe hutaki. Wako wapi? Akamwambia msikitini. Ikipigwa salamu, mtu wa kwanza kutoka ndiye shetani, mpe hizo pesa. Sasa tujiulizeni kwenye misikiti yetu mashetani wangapi? Watu wamekinishwa wasisome dua. Watu wamekinishwa wasipendane. Twatiwa chuki. Maneno ambayo kwamba kwa hivyo ni dharura sisi ambao kwamba tuliopigwa mifano na mabwana wakubwa kuwa sisi watu wa tarika, baina farthi wa damu. Baina cho na damu. Katikati kutoka nini? Labanan khalis. Ndio tarika hiyo. Kisha Habib Swale akatuambia tarika yetu ni kupenda na kutukia. Kupenda na kutukia vipi? Ulipende kila jambo zuri, miradi, maulidi, dhikri, zote hizo zipende. Kisha na wale walioshika mambo yale, wanaosimamia, wanazuoni, uwapende, uwaheshimu. Sababu target zilizopangwa ni viongozi wetu, tusiwapende, tusiwaheshimu, tusiwapeleke, tusiwaweke mbele. Hizi ndio target zilizopangwa kuvurugwa nyoyo zetu. Kisha kutukia nini? Utukie kila machafu. Madragzi, na wanaoleta madragzi, na wanatuharibia watoto wetu. Hiyo. Kisha wala amal bitawfiq. Wewe fanya kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Ukishakupata tawfiq, tawfiq ni kitu kizito sana. Katika Qur'ani zitu zingi zimeelezwa, subra, takwa, lakini tawfiq utaona wa ma tawfiqi illa billah. Bas. Kuonesha tawfiq ndio mzito sana. Ndio Habib Swale anasema, ukiafikiwa katika kufanya amali, hapo wewe utaandika ulale. Huna haja. Kwa hivyo inshallah mimi nilionena ni haya nilofikiwa. Zaidi tutasikia kwa mzee, kwa mzee wetu, shekhe letu, kiongozi wetu. Yeye ndo ana mingi zaidi, kama yule bwana alokwenda mwanachuoni mtembelea mfalme shambani kwake, akalisifu ile shamba. Yule mfalme akamwambia, la, wewe ni mzuri zaidi ya shamba. Oh, kwa vipi? Mba shamba la kwa mwaka la toa mara moja mazao yake, lakini wewe mazao yako kila siku unufaisha watu. Kwa hivyo bora nani? Kwa hivyo inshallah shekhe letu hapa atatupa mingi zaidi, na tutarajia baraka zake. Na sisi pia tumombe dua Mwenyezi Mungu amweke zaidi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi, ampe umri mrefu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Tuependelea leo kwa tufukutuatana na ndugu yetu Said Sharif Khitami, na hapa ni mahala pao, na nipetu sote na ya shiriki hata kidogo. Na mara nyingi usiwe mispendi kuzungumza baada yako, kwa sisi tumetanguliza azungumze yapate kutabaruku katika hapa, ili ajihisi yeye uko mahala kwao. Vile vile ile mafungamano yalikuwako baina sisi na nyinyi yataendelea mpaka siku ya kiyama, kwa sababu yamewekwa kwa ikhlasi, na ile ikhlasi haimaliziki. Amezungumza machache ambayo kwamba ni muhimu, na sisi pia tutazungumza ambayo kwamba
tutaka kujaliwa katika hizi aya zilizosoma. Tuko surati Tauba katika mwezi wa Tauba. Hii katika fali mzuri, mwezi wa Tauba tusoma surati Tauba. Surati Tauba hii ni imeitwa surati Tauba kwa kisa cha mwisho, lakini ndani yake alikiitwa suratul Fadhiha. Sura yenye kufedhehi, mafedhehi wengi sana. Hizo waminhum waminhum, zote za fedhehi, vikundi mbali mbali. Hata ule mmoja akambia sahaba, mimi natamani niwekwe kwa kwa mtume. Akambia si afadhali usiwekwe. Wangali refusha zaidi surati Toba, zangali engezeka zile waminhum. Fadhali huko gazi, maanake haya mambo yako fanyawe, ingeliko surati Toba iwe mrefu zaidi kuliko hivi ilivyo. Maana kuna waminhum, minhum, zote ni fedheha hizi. Na wewe utakuwa na mambo. Mungu alikujalia wewe uko sasa, daraja yako si mbaya, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mazishi fulani alisema waditu anni ara ikhwani, natamani mimi nione ndugu zangu. Mtume atamani kuona ndugu zake. Masahaba kamba walasta bi ikhwanika ya Rasulullah, ndugu zako si sisi masahaba. Kamba bal antum ashabi, nyi daraja yenu masahaba zangu. Ikhwani alladhina yatuna min ba'di yawaddu ahadu lo yarani bimali wa ahli, ndugu zangu watakuja baada yangu, uko tayari mmoja anione mimi akose mali yake akose jamaa zake? Ndio sisi. Sisi tumpenda mtume, tuko tayari kutoa mali yetu kwa ajili ya mtume, tuko tayari kuacha miji yetu kwa ajili ya mtume, ndio tumpenda mtume na ndio ndugu zake, na atamani mtume kutuona. Alhamdulillah. Na mtume atuona. Siko mtume hatuoni, kama sura hii Toba ilikuja mbele kwa kule imalu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Watu watatu wanaona. Ule shekhe wetu mjanja atambia fasara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona. Wa rasulu, na mtume atashuhudia. Atapelekea habari. Wal malaika tashadira, malaika atashuhudia. Sasa yeye akimbia ile kwa mtume huona, basi mwiko gonjo yake itakuwaje mtume aone? Basi afadhali apotoe ile tafsiri ili mtume asipate sharafu, amemdharao. Mtume apelekewa habari. Sasa Mungu aona na mtume apelekewa habari, mantikia kwa mtume ni bora kuliko Mungu, sababu Mungu ndio kazi yake kuangalia. Mtume kapelekewa habari, apelekewa habari ni ofisa ndani au naino ile mnyapara. Kisha mtume hamwamini Mungu, malaika ndio tashuhudia. Malaika mbele ya Mungu amesema kweli, hakudanganya. Tauhidi wapi? Mwisho kuvunja tauhidi yote kwa sababu ya kukimbia jambo, umekwenda kuharibu yote. Tusijaribu fikra zetu au hawa zetu au chuki zetu tukaipotoa Qur'ani. Qur'ani tuache vile vile. Na sharafu ya mtume tuache vile vile. Hapa ndani ya Qur'ani kuna zaidi ya 100, Mungu na mtume, Mungu na mtume, Mungu na mtume. Hii sura Toba yenyewe iko zaidi ya 20. Mungu mtume, baraatu min Allah wa rasul. Wa adhanu min Allah wa rasul. Anna Allah bariu min al-mushrikina wa rasul. Mtume, Mungu mtume, Mungu mtume. Basi hatujajua huyu ni mtu gani mtume? Mungu mtume, Mungu mtume. Watajika pamoja kila mahala. Kisho sema mtume kama sisi. Aya gani yako tutole na wewe na fulani? Mungu na mtume na Abdallah tabia. Hakuna. Wewe una daraja yote. Mwenye daraja ni mtume bwana ndio. Atajika ubavuni kwa Mwenyezi Mungu. Si mahala pamoja. Ni zaidi ya mahala 100 ndani ya Qur'ani. Hii ni sharafu kubwa aliyopewa mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na hii surati Toba ni sura ina mengi yangilia sampuli mbalimbali. Haya maudhui yalikuwa sasa ni kutueleza namna gani Mayahudi na Manasara walodanganywa katika fikra. Na wakadanganyika wao wenyewe. Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Musa. Kisha wakabadilisha yakamongoza Nabii Musa mna tena. Wakaongeza yao. Na ni watu wenyewe wanajisifu kama alivyosema Abdullah bin Salam baada ya kusilimu, kana inna al-yahuda la qaumun buhtun. Mayahudi ni watu wanasema uongo, hawajali. Hawajali kuharibu.
Mayahudi adui yao mkubwa ni ubiniadamu kwa jumla. Ubiniadamu hawautaki. Wana fikra zao ya kwa hizi zitu zitakuwa ni zao. Wangojea ile siku yao aliyomul mawud. Wana fikra yao kwa Mwenyezi Mungu amefanya makosa sana kutuumba sisi. Kwa sababu hiyo wamshtaki Mungu. Kwa nini kuwaomba hawaguemi leo wakatuharibia mipango yetu? Wana mahala maalumu kule itwa Haitul Mabka, ukuta kulia. Wanakwenda wanalia kwa kuwa Mwenyezi Mungu alijuta kutuumba sisi na Mungu akalia na sisi twalia kumuunga mkono Mungu. Hawa watu walioumba wafujo waondolewe. Na ukisoma kitabu chao Talmud utaona zile hikdi mpaka katika sharia. Akwambia riba usimfanyie Myahudi, lakini mtu mwingine mfanyie riba si madhambi. Kuzini usizini na Myahudi, lakini sio kwa Myahudi uweza kuzini naye. Bali mwanamke anaweza kujitolea kwenda kufanya zina kwa ajili kuwavuta watu au kuwapoteza watu. Kama waliofanya komedia yao kuonesha namna gani wanawake wa Kiyahudi walijitokeza kufanya zina. Yalipongea maradhi ya ukimwi haya, ilikuwa kwetu hakuna, walikuwa nao ni wazungu. Walijitokeza wanawake wa kizungu wakaja Kenya na Tanzania na Somalia. Wakawafanyisha watu zina bure washikwe na virusi vya ukimwi. Kisha wakatangaza maradhi ya ukimwi kutoka Afrika. Na watu wao wakatuletea sisi. Somalia walikataa. Wakambia ni mzungu, madamu watafuta mwenyewe kufanyiwa wewe una lengo. Ndio Somalia kaanza kidogo, lakini Kenya, Uganda, Tanzania, hasa Uganda kaingia kwa nguvu sana. Walioeneza ni wazungu kwa sababu ya maslaha yao. Ili bareke vita vya wazungu, kwa nini ulimwengu wa tatu watu kuwa wengi? Hiki kitu waudhi sana. Tuwafanye njia kuwapunguza. Ndio hizo njia ya tahadidu nasli, dhabtu nasli, kupima kizazi, masala kupanga uzazi, kuweka kipimo uzazi. Ati mtu kia na watoto wengi hawezi kuwasomesha. Mtoto kia na lini alikwambia? Watoto wengi waweza kunufaisha kuona raha kweli kweli. Kuna mtoto amesoma ameshika kazi yake. Huyo kuletea hiki, huyo kupewa kusaidia hivi. Wewe mwenye babu umeshika na tasbihi yako umekato. Mtoto huyo akiondoka mwingine mtoto huyo utaona baba kama na mwingine una mtoto mmoja siku zote ni mapolisi na special branch. Mtoto wako kwa wapi? Leo umefanya hili mtoto. Baba mpaka ameko hatukitena nyumbani kumogopa mtoto wake. Tuyaona hayo kwazi. Baba taabani. Simondio tu akisasa tafash kwa sababu ya mtoto wake mmoja tu na watoto wake 10 wamfurahisha. Hakuna mezani kwa mtoto mmoja ndio mwenye manufaa, wengi hawana manufaa. Wala hakuna mezani kwa wanaume ndio wenye manufaa, wanawake hawana manufaa. Pengine mwanamke mtoto wa kiume asishughulike nawe kabisa. Ule binti yako apate mume mzuri, utizame, ulipe kodi za nyumba, akulipe, akulipao nani? Mume wa binti yako. Ule mtoto kiume wako hapiti kutizama mpaka sikia labda karibu ya jeneza atakutoka aje baba samehe, utamsamehe wewe. Ukipona hapiti tena mpaka jeneza tena ya pili. Hawatoona wazi kwa sababu hakuna upangaji wa uzazi. Kisa upangaji wa uzazi, kuna siku ya Mwenyezi Mungu huja kachukua watu watakaa mara moja. Watu wamekaa mmoja kasikia kumekuja karka watu 20,000, 100,000 ameondoka. Mpango uzazi kwa wapi sasa? Hii lengo hawataki sisi watu wa ulimwengu wa tatu tuwe na idadi nyingi kuliko wao. Na Mungu amejalia tuwe na idadi nyingi kuliko wao. Wala taktulu auladakum khashyata imlaq. Usione tuone kwa ajili ya kuomba kwa maskini. Riziki kwa Mwenyezi Mungu. Mwenye watoto wengi riziki yake mzuri zaidi kuliko sokoni mtoto kabisa. Utamwona mwenye watoto wengi hula na kustarehe. Ule sokoni mtoto kabisa huomba hana chakula. Ha, mambo ya kwazi. Usidanganye. Waweza kwa madhara. Mwanamke akizaa sasa aweza kudhurika na madaktari apitisha asizae, aweza kufunga uzazi kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake. Sio kuokoa maisha magumu. Ndio Mayahudi. Tarehe ya Mayahudi ni mrefu na ukiwasoma utaona watu wana ukuda nafsania, kifungo cha kinafsi, waweza kufanya jambo lolote baya, waweza kufanya jambo lolote kuangamiza. Wao wana tabia ya kuangamiza binadamu. Ukipata kile kitabu
kinaitwa Asraru Sahyunia cha Dr. Mustafa Saadani, utasoma mambo mengi, siri za Mayahudi, namna ile habari ya Mumiani tulikiona, watoto kuiba, wakaenda kachinjwa, wakapotezwa. Kuchinjwa kweli, maneno ya damu ya Kiislamu ikipikiwa mkate huwa na baraka zaidi. Na kule kwa mdogo zaidi ndio baraka zaidi. Wanachukuliwa watoto wetu wakichinjwa. Zamani kwa kuna sana Mumiani, wazee walikisikia. Sasa imeondoka kwa sababu imefedheheka. Watoto likiibwa wakaenda wakachinjwa, wakatolewa damu yao ikapikiwa mkate, kuna mkate wao mtakatifu mpaka upate damu ya Muislamu. Na mambo kama haya mengi sana, wana protokoli zao 24. Hataki watu wazisome, lakini ukisoma utaona hatari yao na plani zao na mnalopanga kuharibu binadamu. Na ni uzuri some, nazapatikana protokoli zao, protokolat hukama Sihyun, protokoli za wale Zion governors. Ukizipata ukisoma hizo utaona kifungu cha 17 wakasema tumefaulu sana kuwavundia heshima mashehe wa dini nyingine, kwa sababu mashehe wa dini nyingine hawaheshimiwi tena kama wanavyoheshimiwa wao. Mayahudi mashehe wao waheshimu sana, hilo jina lake ukitakuta kulitamka mpaka usiwe na mafua wewe, maana kule haham ukiwa na mafua huwezi kulitamka jina. Na wanavyoheshimiwa hoyo ni ajabu, lakini mashehe wetu tuwapaka matope, tuwadharau. Hata juzi nikazungumza katika ajabu, ukiona kaseti imetolewa za matusi ni mashehe kutoka na mashehe. Wa Kiislamu tu, huoni wa Kristo kutolewa na makaseti, huoni baniani kutolewa na makaseti, huoni makala singa kutolewa na kaseti. Hata wale madhabi mengine ya Kiislamu kama Mashia na Maibadhi hautolewa ni kaseti kuchambulia nao kwa wao. Lakini sisi Ahlusunna waljamaa twatukanana ndani ya makaseti tu. Shekhe mkubwa anatukana naye zaidi. Shekhe mkubwa ni avunja heshima watu zaidi. Mpaka imekuwa sasa dini yetu haipendekezi kwa sababu matusi yetu yamekuwa mengi. Wale wasiokuwa na dini kabisa utaona mashehe wao na heshima yao. Hapa kishuka Aga Khan, serikali ya Tanzania yashtuka. Sio Tanzania tu, serikali yenyewe. Utamwona rais pia panga mpango kupokewa na kusafirishwa na nini, kwa sababu yeye Aga Khan wamejikia heshima kumheshimu shehe wao. Japo hana ushehe wote ni udanganyifu, lakini nidhamu aloweka mpaka serikali. Wakija Mombasa, Sheikh Kibohora, utaona mabohora miminikao. Wakija Dar es Salaam, utaona mpakani siku ile hupita mabohora tu uende kumazime shehe. Na kila mmoja hamheshimu hivi hivi bwana. Humheshimu kwa donge. Kama kule kwetu kwenda kumsalimia mpaka ni 10,000 ya Kenya. Hizo salamu tu. Ukimwalika mpaka ni 40,000. Ha, wamsalimiao 10,000 hawapungui 1,000, milioni 10 tayari. Wakitimia zaidi itakuwa ni milioni ngapi? Mashekhe Kibohora. Hao wenyewe 40,000 wapi? Amri atowao sikilizwa. Sisi Ahlusunna tuna nini? Shekhe letu wafanywa nini? Utaona shekhe amelala njaa, hana chakula, hana madawa, na matusi yamebadilika. Muone bwana amevaa kanzu mpele, kanzu kweti zile za Dubai zile, kanzu za kuiba zile. Basi shekhe hamiliki. Shekhe na humiliki bwana. Aweza shekhe kujenga jumba la ghorofa 5. Aweza kuja mtu kutoka huko mbali mbali. Shekhe bwana, mmekuletea hizi milioni 100, fanya utakalo. Hakuna dharura pande juu ya mimbari shekhe aseme bwana hizi milioni 100 njengeazo nimepewa. Mwenyewe amemletea nyumbani faragha. Lakini hata kuhujiwa, huu shekhe amezipata wapi senti hizi? Huu mwivi huyu, ndio mali ya Kiislamu. Yapotea hivyo hivyo. Na mashekhe wengine nao ni hawa. Wakiletea tende tu Ramadhani, huziweka nyumbani wakatumia wao mwaka mzima. Watu msikitini watamani tende. Wengine wakiletea sambusa pia magharibi pale, waganyie watu, nusu ya kikapu peleka nyumbani. Mashekhe kama hao pia tunao. Msiba mkubwa sana sisi. Na hii ndio plani za Kiyahudi. Mayahudi ndio watia fujo. Wamemiliki vitu viwili ndio vikubwa binadamu. Wamemiliki pesa, wamemiliki habari. Pesa zote ziko chini ya Mayahudi. Sote hatumiliki.
si tumiliki makaratasi, haya tuliona mfukoni makaratasi, si pesa. Pesa ni dhahabu na fedha. Nani mwenye dhahabu na fedha? Makaratasi tu. Tena Mayahudi walipotaka kutuzalisha sisi Afrika Mashariki wakatugawanya. Ika senti ya Kenya ina kima chake, senti ya Tanzania ina kima chake, senti ya Uganda, Kenya, Uganda, Tanzania zafanana kila kitu. Tabia, makulima, wanyama, madini, pengine madini za Tanzania nyiko liko za Kenya. Kufanana kila kitu. Kwa nini ikawa pesa ya Kenya uko juu kuliko Tanzania mara zile? Huo ni mpango tu. Kitu gani kilisababisha pesa ya Kenya ikawa juu zaidi kabisa kuliko ya Tanzania? Ni mpango tu, mpango. Wale huwezi kubadilisha. Na wakitaka leo watafanya basi pesa moja. So kwa kuna matatizo. Uganda iko chini kabisa. Ufike mpaka Zimbabwe ambako unasikitika ile pesa yangu ilipotea, niko na bilioni 50 ya Zimbabwe, unapata mkatobo fulo mmoja. Bilioni 50 utapata mkatobo fulo mmoja. Uone ni game hiyo. Na sio nyenye hatuelewi tupelekwa wapi. Leo tusubulie wazungu wenyewe weka pesa yao moja. Hilo euro lao wameliweka. Mkuu wazungu wote tume pesa moja wakasaidia. Sisi hatuna ruhusa kutumia pesa hiyo. Pesa yetu haina thamani. Ukitoka na nje ni makaratasi tu. Wewe nenda za kwa Amerika, Australia na pesa ya Tanzania utanunua nini? Benki hazitaki, watu hazitaki, umejaza makaratasi mfukoni tu. Mpaka nenda pesa yao. Dollar, pound, euro, hapo ndio utakuwa utaweza kutumia. Na sisi tukigoma wao hawana pesa. Maneno leo tukanena sisi ulimwengu wa tatu hatutumii dolari sote, Amerika ta atakwisha. Lakini hatuwezi pesa nzao, wao miliki pesa, wao miliki na habari. Vituo vya habari, United Press kina nini zote wamezimiliki wao. Habari haitoki mpaka waipange wao. Kwa sababu hiyo sisi tumemilikiwa. La tatu ambalo kwa tumemilikiwa sasa, tumemilikiwa fikra. Mawazo. Hatuwazi ila mnapenda wao. Wanacho kitu wenyewe cha mkuu hasa brainwash, ghasl al-dimagh. Tusali Kiislamu, tufunga Kiislamu, tuwaza kizungu sote. Na mzungu heshimiwa kweli kweli. Hapa dukani wewe huko, amingia ndugu yako Muislamu, Muafrika, atakunua kitu utamsikiliza, akiingia mzungu utamwacha. Ha? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Wewe uje na umefurahi leo nazungumza na mzungu. Ule ndugu yako, jamaa yako amekuja duka lako kuheshimu na ndio afanya biashara siku zote umemtupa hata umsikilize. Wamsikiliza mzungu na ukimwambia ukasirika. Ukasirika. Na hii ndio taabu kubwa sana ya watu kutawaliwa na kifikra, mawazo yetu. Mtu akiambia ni mzuri huwa ni mzuri tu. Ukisema mtu ni mbaya, hata kama ni mzuri namna gani huwa ni mbaya. Habari ilikuweko ni mtu ajua. Katika mwezi mmoja kumekuwa dola za Kiarabu 8 zote hazifai. Hatukatai marais wengine ni wabaya, lakini kweli waweza kuharibika marais wa 8 kwa mwezi mmoja? Akili tu. Mwezi mmoja wote umeharibika. Wenye kutawala miaka 30, wenye kutawala miaka 40 hawakujulikana kosa, imekuwa mwezi mmoja bila kuwa ni khitwa tactics zimepangwa. Mwita kumeko hawafai wote, waondolewe. Mwema na mbaya, wameko wataka kuondolewa. Mwita meko wangini wapijwe kama Kadhafi. Wapijwe na madola hasa NATO. Kadhafi na matatizo yake, lakini ndolo saidi ya raia wake. Wanafunzi wapa pesa nyingi, maskini wapa pesa nyingi. Zile mashuru ya saidi yazo, zaidi ya milioni katika dunia. Hakuna raisi yote dunia na saidi ya mashuru nyingi kama Kadhafi. Lakini leo mzungu hamtaki tu, na sote tumekuwa na sisi tusaidi wao pia hatumtaki, kwa sababu mzungu jito lake ni zuri, alimuona huyu mtu ni mbaya, tuko tayari aondoke. Kwa sababu na Waarabu wenyewe wasaidia wazungu apige yule mtu, jamaa yako apigwa, wasaidie na yeye apigwe. Basi si upande wa siasa, ni upande wa takhtit za Kiyahudi. Wenyewe nao wanamuita al-khutubut al-yahudi. Kuna ule khutubut, ule nyama bahari ya mejikaza, una mikono mingi, octopus, ito nini, pweza,
amejaza mikono. Wasema Wayahudi nao hushika huku wakashika huku wakashika huku wakatunyonya. Wao wakipija mahala popote hakuna dhambi. Pija Maisraeli, wapija Mafalastini wakafa 10,000. Kimya, usifai kusema. Wala hakuna Umamul Mutahida, wala hakuna Alkilabul Mutahida kama sema ukishiki. Hakuna hata Kilabul Mutahida. Kisha pigwa tu. Wewe ukijaribu kumgusa mmoja tu aje mzungu hapa Tanga uwae usiku. Watu wa Tanga hamlali nyaka mitano. Utashikwa, mtatua jela, mtaadhibi. Kwa nini mzungu kufa? Lakini aje mzungu apige bomu hapa, watu 10,000 wa Tanga wafe. Utaangalia, itakutana baraza, masala yatazungumzwa, basi. 10,000 imekufa, mzungu mmoja mtapelekwa mbio. Kadhafi alipelekwa mbio pale katozwa mabilioni faini. Kisha merudi imepigwa vile vile. Wala hawana. Ha antu ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Nyimu wapenda waha wapendi. Na balaa kubwa ni Mayahudi. Qur'ani imeita nani? Al-maghdhubi alayhim waliokasirikiwa. Wanaokasirikia hawafanyi vitendo vya binadamu. Manasara wameita dhalina. Wamepotea. Alipotea muongoze. Mimi nenda naja hapa Shamsul Maarifi nimepita nenda zangu huko. Usintolee ukali, niambie bwana huko enda wapi wewe? Huko utafika Pangani wewe. Rudi bwana njia ile ingia ndani. Ndio dhalina. Haja mazetu wote dhalina. Tukiangalia kwa usulubi mzuri na hikma na mawaidhatun hasana wote wataslimu. Hakuna watu wapesi kuslimu kama Waafrika. Sababu dini ya Kiislamu imeumbika Kiafrika. Ile dini ya Kiislamu ya wenyewe imeumbilia mila mingi ya dini utaoneambatana na Kiislamu. Makabila yenu yote utaona mila ya kuoa, mila ya kutahiri, mila ya kuzika, mila ya kusaidiana utaona imeambatana na Uislamu. Baada ya kuingia tu katika ule Uislamu wamekatazwa na wazungu wasiingie katika Uislamu. Lakini Mwafrika yote akipata Uislamu safi lazima aslimu. Wala hawezi kustahimili. Leo Afrika thuluthi mbili ni Waislamu, thuluthi moja ndio dini nyingine. Kama habari hamuna niyo, lakini wameemezwa, wamelazwa. Leo Tanzania Waislamu 70 katika 100. Lakini wana haki 70 katika 100? Peleza mwenyewe. Wanazo haki 70 katika 100 hawa? Si khiari yao, ni wazungu. Wazungu ndio wapangao. Usimlaumu rais wala maruhusi. Wale hulazimisha ukitofanya hivi takuondosha. Ile sihaba kuhututumikia na kutufanyia na Uislamu hutakikani. Na watu waslimu sana. Katika lutfi ya Mwenyezi Mungu uzunguni ndio kuingia kwa Uislamu sasa. Hakuna watu wanaoslimu wengi kama uzunguni. Makajana nimekwenda London nimeona mambo ya ajabu. Nimekwenda mji mmoja Blackburn nimeona misikiti 40. Uzunguni utakubali nini kwa msikiti 40 mji mmoja? Mji mmoja uwe na msikiti 40. Mea wao Muislamu. Mea. Makanisa mabonge nilione kwa msikiti hayana idadi. Tena mikijikanisa mikubwa kama ni Seven Sister la Royal Church. Leo ni msikiti wa Sheikh Nakshabandia. Kule Salisbury kanisa hilo halionekani mwanzo halionekani mwisho. Leo ni msikiti wafanya na madarasa. Basi kama hayo umeona mengi sana. Namna ule Uislamu unavungia kwao. Wao huvunja nje lakini kwao wawangia. Na utaona ni ajabu. Si juzi Jerumani umetangaza. Tuogopa miaka michache itakuwa Jerumani ni nchi ya Kiislamu. Wenyewe umetangaza. Tuogopa muda mchache. Lakini sisi Uislamu tumelala. Tugombana. Mpaka leo tuko bismillahi ya fahi fahi. Bismillahi kwa ndani ya mswahafu. Kufani kweko wapi? Bismillahi imeandikwa ndani ya mswahafu. Mara 114. Mara 113 ndani ya sura. Na ndani ya Qur'ani imeandikwa. Bismillahi wa inaumi Suleimanu na bismillahi rahman rahim. Ugomviwa ni? Tena bismillahi haribu nini? Hebu ipeleze. Bismillahi rahman rahim. Hata ukasema ndani ya sijda. Haribika sijda. Muulize faqihi yote nimepiga bismillah ndani ya sijida swala yangu itabatilika?
Muulize Sheikh Muhammad Bakari atakwambia umepiga bismillah ndani ya sijda, umepiga bismillah ndani ya tahiyatu, swala taharibika? Hushina bismillah kaka, alhamdulillah jamani. Tena huikimbia wakirekodi kaseti zao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladhina, hiki kitu kikifai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladhina. Jamani, tuadanganywa namna hii? Tupiga makelele katika kunuti. Kama tuliambiwa. Kunuti kitu gani? Ibn Qayyim amesema man qanata faqad ahsan wa man taraka al-qunuta faqad ahsan. Mwenye kuleta kunuti amefanya uzuri. Na aloacha amefanya uzuri, lakini aitidani mahala pa dua, ukileta kunuti mbora zaidi. Ibn Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad apendelea tulete kunuti. Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh ya Mawahabi, wale wanaitwa Mawahabi. Nasikitika nyote wa Tanzania mmewaharibu huita Ansari. Kumbe mwajitukana wenyewe. Wakiwale ni Ansari Sunna na nyinyi mwapinga, huo mmepinga nini? Hebu niambieni kimantiki. Wale ni Ansari Sunna na nyinyi mwapinga, huo mmepinga nini? Ukipinga Sunna Muislamu kafiri, wamewatukana nyinyi hapo watukana. Ukimuita Ansari umejitukana wewe. Wale jina lao la kitarikhi Mawahabi, wala si matusi wala si kwa dharau, ndio jina lao la kitarikhi katika kitabu zao. Mimi na kitabu zao karibu 40 zimeandika Al-Wahhabia, Al-Wahhabia wao wenyewe. Hakuna matusi, lakini hili jina lilipochefuka wamekujaandika Ansari Sunna, Salafu, sijui nini, majina mazuri. Wao jina lao ni Mawahabi. Na wamepata bahati Tanzania tu ndio wanaitwa Ansari. Ansari nyinyi bwana. Ndio mtetea mtume, mtetea mambo ya dini. Wale ni Mawahabi wafuatu Abdul Wahhab. Ukombe, lakini sisi si Mawahabi, sababu ile kama madhhabi ni Muhammad. Nataka mtumkoe Muhammadia. Mwambie msahau pia na serikali ya Saudi aliyetika nani ni Muhammad. Muhammad bin Saudi. Si Saudi ile ka serikali. Na serikali itakula al-mamlaka tu al-Muhammadia. Mukita ile al-mamlaka tu al-Muhammadia na nyote ita Muhammadia. Katika siasa humo Saudi. Na wenyewe wamesema katika kitabu chao cha Ahmad Abdul Ghafur Attar kilichopishwa na Malik Khalid ya kuwa wal hukmu la Wahhabi huwa al hukmu Saudi. Ma Wahhabi na Saudi ni hukmu moja. Wa kilahuma musamman wahid, kila mmoja ni jina moja. Wahhabi ni Saudi, Saudi wenyewe kitabu chao kimechapishwa na serikali ya Saudi na Malik Khalid, na wameungamana kwa ajili ya kuwatawali watu katika siasa na dini. Kuwatawali watu katika siasa na dini. Ndio katika dini tukaekewa mambo ambayo kwamba tujulikane tuko upande wa kutingisha vidole, kuweka mikono chapa cha Saudi hapa katika sala, mshoko kwa chapa cha Saudi mitende miwili. Yote ni kuoneshwa tujulikane, usipige bismillah, ufanye hivi, baada ya rukuu urudi tena mikono urejeze tena. Yatoka wapi? Hata hadithi maudhui hakuna, eka mikono tena baada ya rukuu. Hata hadithi maudhui hakuna. Lakini tunajua pia upijania tena. Na mkiti ashuke mtu asishuke kwa mikono, ashuke kwa magoti, mwili utiririke uanguke ndani ya kwa tumbo, maguu panue, ati irsaqul qadami bil qadami, ati wamzuia shetani sipite hapa. Hapo mwacha mwana ng'ombe mzima apite chini hapa. Umeapoa masamba chini mwana ng'ombe aweza kupita. Kuambatisha kitu sikugusana kabisa. Watu hawajui lugha. Peleleza, mimi naweza kusema msikiti wa vijana umeambatana na msikiti wa Juma wa Tanga, ni uongo? Umeambatana? Ukitoka pale huona. Si lazima kugusana hivyo kwa kuta mmoja, lakini nitawaambia msikiti wa vijana umeambatana na msikiti wa Juma wa Tanga. Ni kweli? Hii iko sasa. Kuna haja gani ya kelele? Atipaka wampatishe miguu. Kaambia kwani hata futina gamu wakampatisha pale kwenye miguu. Ile miguu ikashikana kabisa. Basi jamani, tusidanganyeni. Hii ni plani za Wayahudi. Wayahudi ndio waliweka Wahhabi kwa kitarikhi, si kwa kuwatukana. Serikali ya Saudi yaongozwa na Wayahudi. Barua iko, mimi ninayo kopi ya Abdulaziz bin Abdulrahman al-Saud, baba ya hawa falme. Amesema la mania min itai Falastini li Yahudi al-masakini. Misipingi Mayahudi wapewe Falastini kwa sababu wana haki wao. Yeye akubali, na ndio siasa Saudi. Basi hawawezi kuidhirisha sababu Waarabu
watawapinga, lakini wao siasa yao la amani. Tena almayahudi ni masakini, kwa sababu hiyo hawajajaliwa Saudia kupeleka jeshi Palestina kabisa katika tarehe yao. Kupeleka pesa, kupeleka nguo, ile kudanganya watu, utapeleka mapesa, utapeleka nguo, utapeleka nazipeleka zile hugawanyo huku na huku. Maneno yamekuwa maarufu, tukizungumza Wayahudi tuweza kuzungumza hata tukachoka. Na Wayahudi ndio wana vitimbi saa zote, wana takhtithati, wana ukisoma, soma kile kitabu chambo kama wenyewe mikatasa, The Committee of 300. Kakisoma kile kitabu cha John Coleman, waangalie wameandika nini Wayahudi na siasa zao. Soma kitabu zao wenyewe, uangalie Pawns in the Game, usome uangalie wanasema nini. Wasema sisi twapanga. Basi Wayahudi walimpinga Nabii Musa, na walikimudhi Nabii Musa hasa mida ambaye Nabii Musa alina Allah jara tuoneshe Mungu hasa hivi hivi, mida ambaye Nabii Musa huyu hangalioga peke yake, ile una maradhi ya mshipa. Nabii wa Wayahudi walikioga pamoja wote katika ziwa, tupu tupu wote. Nabii Musa alikaa chini ya mti mahala faragha akaoga. Jamaa kama huyu hangalioga mbali, ile una maradhi ya mshipa, amefura kule. Nabii Musa kasirika sana na kuonesha hawezi. Basi akaenda kaoga, kaika jiwe nguo katika jiwe, leguo jiwe likakimbia na nguo. Nabii Musa kwa hasira zake alipiga fimbo ile jiwe lirejeze nguo, akapita kwa Bani Israila wakamuona, kumbe hana ugonjwa kama mpaka mtume wao wakahumchezea. Kama kule Lamu alikuwa bwana mmoja ikasirika sana, jamaa watoto wa Kilamu wanafuja sana tabia yao, wakambia hujatahiriwa wewe, wallahi umetahiriwa wote hujatahiriwa. Wakamfuata mpaka sikila dhiki alifunga nguo, hey tu zamani ya bibi. Hakuna pangono. Wayahudi wabaya sana. Innal yahuda la qaumun buhtun. Sayyidina Abdullah ibn Salam, Myahudi wa asili, aliposilimu alikuja akamwambia Rasulullah, alama zote mmeziona, mimi nimejua kwa wewe ni mtume kweli, lakini nikisilimu kaumu zangu watanitukana matusi mabaya. Kwanza nataka wajue wanisema vipi kisha nisilimu. Akasilimu akamwambia mtume nificha mahala. Mtume kaenda kaita wale ahbari Yahudi wote, njooni, kaifa fikum Ibn Salam, Mishka Ibn Salam alikitwa Mishkam daraja, akamba oh alimuna wa ibn alimina wa habruna wa ibn habrina wa sayyiduna wa ibn wakamsifu. Akamba muonaje akislimu ye? Akamba la hasha, hawezi kuslimu. Akamba la tufardhie. Akamba hapo itakuwa ni ajabu sana, lakini hamna shaka naye. Akamba akamba Abdallah toka. Akatoka sema ashhadu la ilaha illallah. Ni huyu huyu ndio nini, fasiku na ibn fasiki na wajahili na ibn jahili na wa. Kama simekwambia Rasulullah sasa hivi unisifu, sasa hivi unitukana. Wayahudi wabaya sana sana sana. Abdullah bin Abi Salam ndio Qurani kamsifu, fa amana wastakbartum wa shahida shahidu bani Israila fa amana wastakbartum. Amekuwa ni muumini kwa nafsi ya Qurani. Basi Wayahudi tukieleza habari zao ni mrefu, tutatosheka hapa. Wasema nini? Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, walimbandika Uzair Azra, wanamuita Azra. Taurati walipoteza katika ajabu. Taurati iliteremka pamoja, tena kwa kuteremka kwa kuonekana kutoka mbinguni, na wakaenda kuipokea kisha ikapotea. Ilipoteaje? Ikapotea ikahujulikani, ikapita miaka hawana Taurati. Huyu Azra akajitokeza akaiandika tena upya, akaongeza yake akapunguza yake, na kula anayekuja anaongeza yake ya uongo ya ukweli. Ndio katoka kitabu kinachoitwa nini, Al-Kitabu Al-Muqaddas. Si kitabu muqaddas, ila Al-Kitabu Al-Muqaddas, makaratasi mengi. Takdis ni kuweka makaratasi mengi, kina makaratasi mengi lakini hakina kazi. Pop mwenyewe hakijui kwa moyo, licha ya mtu mwingine, pop mwenyewe hakijui kwa moyo. Al-Qur'an al-Karim hivi sasa inaweza kuletea watu milioni 10 wanaijua kwa moyo. Milioni 10. Wao huwezi kupata hata watu 10 wanaijua kwa moyo, hata kujua maana yake yote kamili. Ni kitabu kiko ndani yake una hadithi za kutisha, za aibu. Hata ukitaka kuzungumza ni kupoteza wakati. Tuzungumzie ile moja tu, Nabii Nuhu akamwambia kwa mwanzo
katika agano la kale alianza kumeza mizabibu akaanza kulewa. Akaanza kulewa. Nani nabii Nuhu huyo ameanza kulewa. Alipoanza kulewa siku moja akalewa mpaka kauchi. Alipokauchi akapita mtoto wake wa kwanza akaona uchi wa babake asistiri, akapita mwingine akaona uchi wa babake asistiri. Ule alostiri tupa kaombea dua ayetabarikiwa atakuwa ni mema. Huyo alioona uchi asistiri akambata kwa mtuma wa watuma. Swala ni moja, nabii Nuhu amelewa mpaka kakauchi. Sisi tulewe mpaka vipi? Sisi mpaka tutengeneze birika hasa ya ulevi, tuogelee ndani. Ikiwa nabii Nuhu, baba yetu, mtumi mtakatifu, bora, amelewa mpaka amekaa uchi. Licha nabii Nuhu, yoko mwana mlevi jirani yako mpaka amekaa uchi, utaona dhiki namna gani? Ule mlia, tena si Muislamu, kafiri, amelewa mpaka amekaa uchi, utafurahika? Leo nabii Nuhu alewe mpaka uchi, ati kitabu kitakatifu. Huo ndio utakatifu? Kisha ulewe mtuma wa watuma. Kisha ambia utuma weletu na nani? Wameweka wao na Biblia mwanzo. Mambo mengi tutakuzungumza. Wasiosema Uzairu ibnullah, Uzair ni kijana cha Mwenyezi Mungu. Azra, huyu naye alikuwa na matatizo yake na hadithi yake iko mrefu ile, akaenda kitongoji, akakiona kimekufa, akana anayuhi hadhi Allah baada ya mauti, famatahu Allah 100 amin thumma ba'atha. Na yeye ndio alikusanya hii Biblia iliyoko sasa, na akatia yake na kapunguza yake, na mpaka leo yaongezwa na kupunguzwa, na hayana habari, wenyewe hawana habari, hawana dhiti nayo. Hata kisa cha mmoja mzungu alichukua Biblia akaiandika akapunguza atakacho kaongeza atakacho akaipeleka katika kanisa, wakaipokea wakaiweka wakatumia, hawana habari. Akaandika msahafu akapunguza akaongeza. Walipokuwa baada ya siku tatu tu Uislamu umejua, wakaanza kulani, wachezea Qur'ani, Qur'ani. Walijulikana. Juzi walandika msafu mwingine, wakabadilisha mahala pawili tu. Pale inna dina inda Allahi, wakaandika ghairu al-Islam. Na mbele kana wa mayabtaghi al-Islam dinan fala yuqbala minhu. Ile ghairu kapeleka huko na huko tu. Msafu ule ukitoka siku ya tatu kumenea magazeti na idhaa, kuna msafu namba kadhaa makosa. Leo Mayahudi wametoa amri waandike mswahafu kwa namna watakao wao, zipunguzwe aya. Na mswahafu kama huo umeandikwa, kumepunguzwa aya kadha kadha kwa sababu za wagusa Mayahudi, za gusa mujtamai. Mswahafu kama huo wa Arabu wa Dubai na wapi na kwetu kule wameanza kuutumia mswahafu kama huo. Lakini Qur'ani haipotei. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Basi Uzairu wakana kijana cha mzimu. Waqalat an-Nasara, wakasema wa Nasara, al-Masih ibn Allah. Masih ni kijana cha Mwenyezi Mungu, nabii Isa jina lake kula Masih. Maana yake Masih ni mtu mwenye kuupangusa ulimwengu na makosa kuondosha. Ni kilima cha kiasili ya lugha ya Kiebro, Mesia. Mesia mwenye kusafisha ulimwengu na makosa, basi kapewa jina hilo. Na ule Dajjal kapewa jina la Masih, maana yake atatembea dunia mzima. Huyu ni Masih, na ule ni Masih. Watu wengine wamuita Masih, amefutwa nuru. Nabi Isa naye ni mtume mtakatifu, wakasema ni Ibnullah. Kwa nini kwa ni Ibnullah? Sababu Mariamu amemzaa bila ya baba. Kwa nini basi kuzaa bila baba kwa kijana cha Mungu, mtoto wa Mungu? Hawajui sababu yake. Natukombea ni Roho Mtakatifu amezaa. Safari moja ami yetu Sheikh Darimani alimwona mmoja akamwambia, bwana Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ami yetu kama mimi nasikitika sana kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na nguvu yake yote hakuwezi kupata siku mtoto mmoja tu. Asifanye bidii. Mimi na watoto watano sawa ni toshi. Yeye una mmoja tu. Kisha atastaajabu sana Mungu namna uwezo wake. Wanawake wote kampenda Mariamu tu, asipate mke wa pili. Asipate mke wa pili pia kampenda. Yanisha Mungu. Mungu vya una uume gani azae mtoto mmoja tu, awe mke mmoja tu? Hata sisi mtu kiona mtoto mmoja tuna mke mmoja, ambaye huyu hana ushujaa katika uume huyo. Mpaka ngao ina wake wawili watatu, zao watoto 7, 10, inekane kweli huyu ni mume huyo. Mungu maskini amempata Mariamu tu. Kinyata alipoita wale wa Kristo, wanasema ya kwa Mariamu ni mamake Yesu, ni mke wa Mungu. Alomuoza Mungu nani? Kadhi wake alikuwa nani? Mashahidi wake alikuwa nani? Si Mungu amemwoa Mariamu? Alimuoa, alimuhala. Ikiwa muhala basi,
lakini kia wimuwa utakatujue kazi yake na mashahidi, arusi ilifanyo mahala gani. Ito ni mambo, wajisemea tu. Nabii Isa mwenyewe hakubali kuwa mtoto Mwenyezi Mungu. Hakubali. Alikikubali yeye kuwa ni mja Mwenyezi Mungu. Akisema babenu nule kuko mbinguni. Akiomba Mola wangu, Mola wangu. Siku ya kuuawa pia. Alikipiga makelele, hakusema babangu, akisema iloya iloya liwa shabaktani. Mola wangu, Mola wangu, mbona umenitupa? Hakusema babangu, babangu. Tena kahubabaika. Ni kuonesha Nabii Isa dhaifu sana. Wanadhumu kuhubabaika. Watu wa siasa tu wakipata dharubu, atapigeni risasi. Tena kwenye hadhara, na atateka namna hii. Nabii, maona mimi nauawa, na nyinyi msikubalini. Wanafanya watu wa siasa tu. Apigwa risasi hadharani, na yeye acheka. Ungali Umar Mukhtari, huku apigwa risasi, huku amwita mtoto wake mdogo, ampa tasbihi, na amwaga, acheka naye, na huku ala risasi. Kwa ajili ya siasa tu. Nabii Isa atakuwa kwa ulimwengu na dhambi asili, amekuwa hubabaika, hungia ndani akitoka, amekuwa hulia peke yake, ileo ileo ile mashaba. Basi kweli ni mtoto wa Mungu ababaika hivyo. Kisha amemsaidia nini Mungu? Mtu faida kwa na mtoto ndio kusaidia. Mwalimu Habakari hapa ni mtoto wake asaidie darasa, akama saidie darasa simamie shamba, hasaidie shamba akiko nyumbani amsaidie kazi, ajue nyumbani mtoto wangu anasaidia kazi. Au shamba yangu na ngombe wangu watizama. Au msikitini mimi hata nikitokwenda ndio faida kwa na mtoto. Lakini Nabii Isa mtoto wa Mungu hasaidi lolote. Hasaidi mbingu, hasaidi mivua, hagawi watu riziki, hawaponeshi watu, hawaui watu. Sasa mtoto huyu fanya kazi gani? Fujo umeletwa mtoto kufanya fujo tu. Basi hiyo ndio wakala al-Masihu, wakala al-Nasara, al-Masihu ibn Allah. Dhalika kauluhum. Hilo neno lao biafwahi, umejisemea tu, limetoka hapa mdomoni tu. Haliko ndani ya moyo. Yudhahiuna, wanafanana, wanashakiliana. Kaula alladhina kafaru min qablu, kuna makafiri wa nyuma yao walikisema, mabaniani na wale iko imeandama katika tarehe, katika ile tafsiri al-Muniri, wamekwenda kueleza watu wa nyuma huko walikuwa na fikra kama hizo. Hazikuanza kwa Kristo. Zimeanza kabla ya Kristo kwa jaka 600, 700. Mambo ya mtoto wa Mungu. Mkija ni fikra wamezipata. Na kukwanesha le mukabala. Bena ya wao na dini nyingine. Qatalahumullah. Mwenyezi Mungu awalaani. Mungu awaue. Wauane na mwenyeke Mwenyezi Mungu awatie adabu. Anna yufakun. Ni urongo gani wanaosema? Warongo kabisa. Kisha Qur'ani katoleza hadithi zao, lakini wakati umekwisha, hatuwezi kuendelea, tutapita kidogo hii aya tu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba. Mayahudi wamefanya ahbaru le. Habri ni jana chuo la Kiyahudi, wamefanya ni Mola. Huhalalisha atakacho, huharibisha atakacho, huchukua atakacho, hunyang'anya atakacho. Wa ruhbana na Wakristo wamefanya mapadri yao ni Ola. Kutoka amri na kanisa, leo kufanya hivi, leo kusifanya hivi. Kutoka amri nyingine, hata za kuchekesha. Ndani ya kanisa imetoka amri, mwanamume aweza kumwoa mwanamume kwa nikaha hasa na kumefuanywa hivi. Na padri akafanya harusi na akawaoza. Kisi chochote kwa kufanya harusi hasa. Mayahudi wasilaaniwe tena, wasilaaniwe. Kusifanyike hili, ahbar na rahubani ndio arbaba, ndio Mola. Nabii Isa hana kazi. Nabii Isa amekuja, ameokoa dhambi asili, maskini ameshindwa kuiokoa, akauawa yeye, na baada ya kuuawa yeye dhambi kazidi, basi hana kazi, hakufaulu. Sio baada ya kuondoka Nabii Isa dhambi ilipungua, kumezidi madhambi mapia. Sasa kuna madhambi Nabii Isa hata majina hayajui. Nabii Isa mwenyewe ukamuuliza madhambi haya yaitwaje, hayajui. Ameokoa dhambi asili. Ah, dhambi ya Adamu basi. Adamu alipomwasi Mwenyezi Mungu na basi kwa nini akaasi Adamu wakati wa adabu Isa? Sikichekeshe, ameasi adamu huko juu, amekuja kutua adabu Nabii Isa. Akilini yangia mathala Abu Lahabi amempinga mtume ami yake, leo atafuta sharifu yote atu adabu. Kwa sababu atu adabu ya nani? Ya Abu Lahabi. Akilini tangia atu adabu Abu Lahabi mwenyewe. Basi takadhu ahbarahum marhubaba na hum arbaba, ni wola min duni Allahi umata Mwenyezi Mungu.
Walmasiha bina Mariam, na wafanya na Nabii Isa, utuona magari yao wameandika, Bwana Yesu we na sisi maisha. Alikuwa na nyinyi lini, alikusaidia nini Bwana Yesu? Hebu niambie wewe Mkristo, Bwana Yesu alikusaidia nini? Alikufanya jambo gani? Magari yameandikwa, maneno sampuli. Wama umiru hawakuamriwa binadamu wote, tangu wao mpaka wengine, ila liabudu ilaha wahida, ila wabudu mola mmoja. Dini ya Mungu ni mola mmoja, hana mshirika. Dini ya Mungu yote, ikiwa kina mshirika, si dini ya Mungu. Shati tukubali Mungu ni mmoja. Wamjua Mungu ni Waislamu peke yao, ndio wamemweleza Mungu mpaka utamkubali kuwa ni Mungu. Dini nyingine kueleza Mungu utajua huyu. Mbona Mungu utekesha? Mwida Mungu akimbia, mwida Mungu wa ashikana koa, ashikana Mereka na Israeli usiku kucha, maskini Mungu umekuwa taabani, amwambia niache Israeli msikuache mpaka unibarikie. Siku ile Mungu aliacha kazi zote kuangalia mbingu, kuangalia majua, ashikana Mereka na Israeli. Mungu huyo ashikana Mereka na watu. Mungu kama huyo amtafuta Adamu ndani ya pepo, hamuoni. Uko wapi Adamu? Hamuoni maskini Mungu. Mungu sapuli huyo. La ilaha illa huwa, hapa na mwole so kwa yeye peke yake. La ilaha illa huwa. Na hapa nakumbuka kuna maulidi makubwa Jidda kwa Saleh bin Laden, ami yake Usama. Usama ni mtu amewekwa na Amerika, amecheza filmu yake, amekuwa ni actor, na alikuwa anataka sifa tomuue, wakashindwa kumuua, akafa kitabia. Ndio akajanganya watu atimeuawa, amemtosa baharini. Alikufa kitabia na akaziko kitabia. Ile ni watu mipango, hakuonesha sura zake, hakuonesha maiti yake. Ni game imetezewa, walifeli hapo. Wakitaka sife kwanza wapate kuadhibu Waislamu, hawa ni kaida, hawa ni kaima, hawa ni rakia, wasumbulie bure. Wamefeli. Sasa tue, watu wakataka mtosa baharini. Nini watu sije kwa mwabudu waka? Hawakumtosa Usama. Usama amekufa kitabia bwana, na wakamzika kitabia, na Amerika hawana habari, na wakaenda kufanya Pakistani. Pakistani wenyewe haina habari kwa Usama uko pale. Game mchezo, kama watoto wadogo tunachezea. Maneno mtu baba hushika peni, mtoto atakulinyang'anya akamfumbie mkono, mtoto tazama kule kalitafona. Oh fupo, kengea amechukua senti, na kijana kakubali pesa mitukula nani? Na ndio sisi tunachezea kama hivyo. Basi katika maulidi ikaja amini nizungumze, nikazungumza kama mimi nazungumza leo kuwa huwa ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndani ya Qur'ani huwa ni nyingi zaidi jina la Mwenyezi Mungu kuliko Allahu. La ilaha illa huwa ni nyingi zaidi ndani ya Qur'ani kuliko la ilaha illa Allah. Na itakuwa isiye, kwa nini sio jina la Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtu akaita dhikri huwa amemtaja Mwenyezi Mungu. Usidanganye kwa nyuke huwa vikohozi ndio tokohoa, lakini tumtaja Mwenyezi Mungu. Nyie ambao wazima hamna ugonjwa hamkohoi, lakini Mungu hamumtaji. Tusibabishane. Mwenyezi Mungu ile Allahu ndio jina la ajabu. Kile kipunguza harufu kumanzo huwa maana hayabadilika. Allahu ukiondosha hamu alifu itakuwa nini? Lillahi. Ukiondosha lamu ya kwanza kwa lahu. Ukiondosha lamu ya pili itakuwa huwa. Mwana halikupotea. Namna lipunguzalo, halikupotea. Basi huwa ni jina la Mwenyezi Mungu. Na ndani ya Qur'ani imetajika, la ilaha illa huwa hazina idadi. Allahu la ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa. Huwa. Tuendeleeni na dhikri yetu huwa. Mpaka tumalize wakati yetu. Na Allahu iko. Na leo mkambia, musileteni Allah. Hakuna dhikri Allah. Mtoka mashaka Saudia huko. Na ndevu zao za kufagia, watuambia la musileteni Allah hakuna dhikri la ilaha illallah subhanallah la hawla wala billah. Bwana Qur'an tuambia qulillah, semeni Allah. Kisha mtume sema la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi Allahu Allah, hakisimama kiyama mpaka watu hasemi tena Allah Allah. Sasa watu kataza tuangalie kibantiki, mtume tuambia alama ya kiyama ni watu kutosema nini? Allah Allah. Na wao tuambia tusiseme nini? Maana yake sio kitaka kiyama haraka. Na kiyama kitawadhuru wao, wao ndio wenye pesa mengi na majumba. Sisi kituudhuru. Sisi kiyama pengine kija itatufazia, itakuwa tunakuja peponi tustarehe. Wao watakosa ile mastarehe yao.
basi Allahu iko na katika alama ya kiyama ni kutosema Allah Allah. Ni maana kusema Allah Allah atakayeendelee kwa sababu kiyama kikija kio tumesalimika. Na huwa iko huwa jina la Mwenyezi Mungu. Na kila katika dhikri Ibn Hajar hata amesema hata ukifakui haribu dhikri haiharibiki. Hata kusema la ilaha ila nina la Mwenyezi Mungu. Wewe usiharibu basi kwa la ilaha umesema la ila ile ila nina Mwenyezi Jibraila, Mikaila, Azraila, mwana jina Mungu, mtaja Mungu vile vile. Israila. Alokataza nani dhani? Sasa ajabu hukataza kitu kisokatazo wa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikileta idadi, alikileta sikhfari mara mia, mara sabini, alikileta dua, sahaba alikileta dhikri, wakakawa na wake, wakaleta tasbihi, mpaka mtume kena msikitini karudi kamuna. Baada kwa hapo hapo, mimi nimefanya kadhaa, hakuambia makosa. Idadi hakukatazwa. Wao ndio wamekataza idadi. Na kusoma kula Allahu ziko za idadi, za kuleta dhikri kwa idadi. Basi, hii ni ugonjwa. Subhanahu utakatifu wa mawi ni wake. Tafsiri ya mashekhe zetu kwa utakatifu wa mawi. Iwi ni kila jambo baya ambalo kama lilikuharibia jina lako. Kula iwi. Sio utakatifu wa mawe. Kuna wanafunzi sema utakatifu wa mawe. Hakuna mawe, hakuna mchanga. Ni iwi na mawi. Iwi ni baya moja na mawi ni mabaya mengi. Tafsiri ya kiasili kwa utakatifu wa mawi. Ya kila jambo baya. Lakini Mwenyezi Mungu amma ushirikuna kile mshirikishacho hapa tutakoma inshallah taala tumetabaruku tutamrejezea ndugu yetu Sheikh Mahmud Bakari kama yeye alifurahika kunaona mimi nimepona na mimi nimefurahika kumwona yeye uso wake ang'aa na afya yake imekuwa mzuri sana na mwingine hatusemi ameelewa lakini sura zake nzuri afurahisha na sisi alhamdulillah tumepata afya tumefanya kazi yetu ya dini kila mahali patikanapo tumekwenda na leo tumekuja hapa kama kaida na tumefurahika vile vile kwanza kumuona yeye afya yake nzuri kisha na kuonekana hii madrasa endelea kama alivyosema Said Khitami watoto kama hao kubakia katika boma la dini ndio ajabu maana yake watakaotolewa ile kule katika boma tu la dini ni neema Mwenyezi Mungu je wakisoba huonewa tena zaidi tuendeleeni hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atubarikie wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kuongeza chochote ni kuharibu. Ila ni kumwambia Mwenyezi Mungu al-Habib tawala Allahu umrah bi ta'ati Allah. Na kadhalik tureje dua kwetu sisi vile vile tawala Allahu a'marana bi ta'ati Allah. Na insha Allah Mwenyezi Mungu tunamuomba tuweke tena mpaka mwakani tujumuike naye tena kama hivi ili tuzidi kustafidi naye. Baada ya haya labda niseme Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabat lana fi dinina ma ahli al-qutri unfa wa dhakar ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفي الكلام وارزقنا كل حلال وخلات في أمرنا نرضى الخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغدر عالم سر وآخر مستجيب دعواتي ربي فهمنا علوما برسول الله وحلو العلم المشكلات
akhiran kumwambia Mwenyezi Mungu Sayyid ampe safari njema katika ziara zake pamoja na afya njema mpaka rudi kwake salama. الفاتحة بسم الله الحمد لله اللهم عطنا القوت والسنود وحسن الخاتم عند الموت الحمد لله سنود بقاك.